kutokana na dhambi waliokuwa wakifanya, wa minhum man agharqna, na wako tuliowagharikisha baharini tukawazamisha walio na samaki na papa, wa makana Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa hata siku moja liyadhulimahum, kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhulumun, lakini binadamu nafsi zao ndizo walizokuwa wakizidhulumu. Ayuha lahiba, ndugu zangu katika imani, kwa hiyo basi, kwa kuwa tumeamrishwa kuabudu, na kwa kuwa wako wakaidi ambao hawataki kumwabudu na siku zote wanamaasi Allah, hawa binadamu wako, na Allah alitoa ripoti yao kwamba waliangamiza, na sisi kama zetu hizo hizi wako ambao wanamtii Allah, na sisi tuingie katika hicho kikundi cha watu wanaomtii Allah na wanamtii mpaka kufa kwao, na tuingie kwenye kundi la watu ambao wana maasi na kumkejeli na kumkebehi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye amewaumba akawapa na huo ufahamu, na leo wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika dunia kuna mambo mawili na kuna vyama viwili vikubwa. Shika chama kimoja katika vyama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara kueleza kwamba wewe uko chama gani. Allah waliyu ladina amanu, hakika ya Allah ni mlinzi kwa wale walioamini. Kazi yake kubwa, yukhrijuhum minan dhulumati ila nur, anawatoa Allah, anawatoa watu kwenye giza, anawapeleka kwenye nuru. Hiyo ni chama cha Allah. Kazi yake ni kuwatoa watu kutoka kwenye giza la upotofu, la maasi, la ukafiri, waingie katika nuru ya imani. Lakini walladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wamekataa, wamekanusha, auliyahum tawagut, walinzi wao ni matawagut, atawagut kullu ma ubida min duni llahi wa huwa rad, tawagut sawasawa iwe ni jiwe, sawasawa iwe ni mti, sawasawa iwe ni sanamu ulichonga, sawasawa iwe ni mtu umemtukuza, huyo ni tawagut. Kwamba unategemea kisiki cha mti ndio kikunusuru, unategemea mtu kwa nafasi yake ndio akunusuru, unategemea kaburi la sharifu ndio likunusuru. Walladhina kafaru, na wale waliomkanusha Allah wakampinga qawlan wa fi'la, kwa maneno na matendo, auliyahu mutawut, walinzi wao ni hawa matawut. Tawut anafanya kazi gani? Yukhrijuna minan nuri ila dhulumat, wanawatoa watu kutoka kwenye nuru kuwapeleka kwenye giza. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hawa ni watu motoni milele watakaa. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na watu hawa. Ndugu zangu katika imani, tushike chama cha Allah, hichi ndicho ambacho kitakunusuru. Chama cha Allah ni kipi? Allah anasema katika suratul Maida aya nambari 56, wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu, hakika yule ambaye atamtawalisha Allah kuwa ndio kiongozi wake na mtume kuwa ndio kiongozi wake, walladhina amanu, na akawatawalisha wale walioamini pamoja naye, fa inna hizba Allah, kwa hakika hicho ndio kikundi na chama cha Allah hicho. Fa inna hizba Allah al-ghalibun, hakika kikundi na chama cha Allah ndicho chenye kufaulu. Kwa hiyo ndugu wa imani, mshike Allah, mshike mtume, washike waumini, na hicho ndio chama sawa sawa cha kukishika cha kukupeleka wewe afya. Ndugu wa imani, nirudi katika anwani ya hutuba yangu ya leo. Hutuba yangu ya leo, pamoja na kuwa Ijumaa iliyopita niliahidi tunaingiaje na tunaukaribishaje mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa sisi tuko ndani ya mwezi wa Shaabani na tumepewa afya na siha na tumepewa na uhai, tukasema tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kuacha ushirikina na kuacha mambo ya uchawi. Nikabakisha baadhi ya mambo niliyataja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sab'a min al-mubiqat, mambo saba yanamwangamiza mtu ala tur
moja kwa moja. Sasa katika hayo saba nilitaja mambo mawili. Haya matano sito ya taja leo, nitaondoka leo na nyinyi juu ya jambo linalorindima katika ulimwengu tulionao, ambalo linasumbua masikio ya watu na watu wamechanganyikiwa, na tusipoliokoa kwa kusema litafika mpaka kwenye majumba yetu, bali mpaka kwenye vitanda vyetu. Hili lazima tuizungumze na watu wachukue tahadhari kubwa. Ayuha lahiba, kama mitume walipiga kelele juu ya Uislamu hawakuchoka na wakafanikiwa, basi elewa yeyote atakayekanyaga nyayo hizo, hata kama watu watakuwa wachache, hawatakuwa majority kama hivyo, lakini wao wameelewa hao ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunataka watu bora, na Allah ndiye anataka watu bora, hataki kila mtu tu. Makapi yako mengi, usihadaike na makapi, angalia ahsan kile kilichokuwa kizuri kuliko chote. Ndugu zangu katika imani, suala la ushoga wenyewe wanaita LGBTQ, sijui ina maana gani, lakini LG wanasema nini, lesbian, G wanasema ni gay, ile B wanasema ni bio sex, ile T wanasema ni transgender, alafu Q wanasema ni Q. Wana maana gani? Jono, lakini kwa ujumla wake ni kwamba dunia sasa imefikia watu wenye akili zao timamu, wenye uwezo wao mkubwa, wenye teknolojia kubwa, imefika sehemu teknolojia haikutosha, bali sasa warudi nyuma kidogo kuhalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha. Ndoa baina ya jinsia moja, yaani mwanaume aolewe na mwanaume, mwanamke aolewe na mwanamke, na hivi sasa ndio agenda ya kidunia. Kelele hii inapigwa na wanaume na inapigwa pia na wanawake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alishalizungumzia karne nyingi zilizopita. Ikiwa watu wameibua agenda hii leo, karne ya 21, miaka ya sasa hivi, isma'u waru, sikilizeni na muyazingatie maneno ya Allah yaliyokuwepo kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Muhammad anasimuliwa na Allah kwamba walikuwepo watu zama hizo, na nabii wao alikuwa anaitwa Lut. Lut ni katika manabii wangu, walitumwa kuelekeza watu. Nabii Lut alifanya kampeni ya kuwakataza watu ushoga, walipokataa walipata adhabu kubwa. Ndugu zangu katika imani, tunukuu baadhi ya aya, na huu ndio Uislamu. Na watu wanapoambiwa Uislamu haujaacha kitu, ni kweli haujaacha kitu. Wanaotangaza ndoa ya jinsia moja leo, wakumbuke wao sio wa mwanzo, walifanya hivyo waliotangulia kabla yao, walieneza kampeni hizi, na kampeni zozote zina positive way na negative way. Chochote utakachokianzisha katika hii dunia utapata wafuasi tu, hata kama utaanzisha chama cha watu kunywa mkojo, kuna watu wataingia kwenye chama hicho na utakuwa kunywa nao mkojo. Atatuna alfahisha, mnafanya machafu ninyi watu wa kaumu Lut, mnafanya machafu, machafu ambayo ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, machafu ambayo hawajawahi kufanya kabla yenu yoyote yule. Mambo haya mnataka kuyafanya, innakum latatuna rijala shahwata min duni nisa, ninyi mnawaelewa wanaume na kuwaoa kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali ninyi mmepitiliza kwenye
israfu. Israfu sio kutumia pesa vibaya. Israfu hata sasa haya yanayotangazwa haki ya binadamu na haki za binadamu. Mwanaume anaweza kumtongoza mwanaume mwenzake na akapeleka posa na akapana mahali na akahudhuria watu kuwafundisha ndoa na media mbalimbali zikawepo zikapigwa picha watu wakaselebrate na ulimwengu ukashuhudia. Hakuna anayekataza, hakuna anayezuia, hakuna anayesema, tutasema sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sauti yetu inafika mpaka mbinguni ya saba. Kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala unusuru ummati Muhammad na waepushe na balaa hili. Hili balaa linakuja na mambo mengi. Kuna makundi matatu katika hili balaa. Kuna watu ambao wanaliona watazama na kufurahia. Kuna watu ambao almusafihun wanalipigia makelele kabisa na debe na makofi. Kuna watu ambao alfa'iluna alfi'l alfahisha wako wajinani wenyewe. Yaani wako wanaocheza uwanjani na wako wengine wanatazama wanashangilia na wako wengine wanalipia huko kupitia vinamuzi vyao. Wote hao ikiwa kutabala sisi tunaotanabishana na tunaoambiana leo, Allah subhanahu wa ta'ala asituingize katika jahima hiyo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unasemaje kuhusiana na liwati na hukumu yake ni nini? Uislamu ambaye ndio dini inasimamiwa na Allah na mtume ndio akawa ndio mjumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na hizi zama zake katika hadithi, mkimuona faida raitumuhu, mkimuona mtu anafanya qaum Lut faqtulu alfa'ila wal maf'ul bih, muweni mtendaji na mtendewa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhima ya jambo hili na ukubwa wake. Kama kuna uchafuzi wa mazingira watu wanachafua, suala la zina na liwati ndio uchafu unaopitiliza kuliko uchafu wote. Na adhabu yake Allah hakuivumilia kwa wasubiri watu wakaadhibiwe akhera, bali wameadhibiwa hapa hapa duniani. Na athari na alama zipo, na sisi tukienda kusafiri tutazikuta. Hapa ndipo walipoangamizwa watu wa kaumu Lut. Wanachuoni mufassirina wanasema wale watu wa kaumu Lut walikuwa watu 400 pamoja na mke wa Lut mwenyewe alikuwa kwenye hesabu hiyo, na viumbe vingine, ndege, miti, wanyama wote walikuwepo. Wakati amri sasa mwenyewe alladhi rafa as-samaa bighayri amad, yule aliyeumba mbingu hii alipokasirika juu ya jambo hili, alituma malaika akawaambia nendeni mkaibebe ile ardhi ya pale Kanaan muishike sawa sawa. Na kwa sababu la yaasuna Allah, wale malaika hawamaasi Allah, wayafaluna ma yumarun, wanafanya walichoamrishwa kukifanya. Malaika walishuka kwa kasi kuja kuinua ardhi ile. Ardhi wanachuoni wanasema iliinuliwa ile ardhi ambayo walikwepo kaumu Lut, wakati Lut na waliomwamini Lut walipoambiwa hameni haraka waachane hawa, na aliwaambia mke wake Lut akaambia huyu sio mke wako, achana naye. Maelekezo yanatoka kwa Rabbani. Katika hili hakutaka Allah anongone na yeyote. Wewe mtume hama na watu wako ni fulani fulani fulani. Lutu asifahasa na mke wangu huyo achana naye. Ni katika mtia lele kuwani huyo. Mke wa Lutu aliangamizwa. Habaki salama. Mke wa Lutu aliangamizwa. Ni mke mtume huyo. Tusichangaye wake zetu. Tusichangaye waume ambao wanawake zao.
ni jambo la kawaida. Namna gani tuishi nao? Tuishi katika dawa ambayo kila mmoja tunaisha moyo wake atakuja kuwa mtu mwema, lakini mke wa Lutu hakusalimika. Wana wachuoni wanasema iliinuliwa ile ardhi ya watu mashoga. Tunazungumzia mashoga. Iliinuliwa ile ardhi na malaika pamoja na mbwa wake na punda wake, wakapaa wakafika mpaka anana sama karibu kabisa na mbingu, mpaka wale wakazi wa mbinguni ambao ni malaika tu Rahman. Riwaya inasema wakao wanasikia sauti za kuku wanawika jirani kabisa, wanasikia kelele za punda jirani kabisa, mbwa wanawika, wanasikia sauti za watu wanapiga kelele jirani kabisa, ardhi imeninginizwa. Alafu baada ya hapo malaika wakaamrishwa hiyo ardhi ifunike upside down.